ndugu wananchi, tuko katika maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru chini ya Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo katika eneo hili muhimu kwa historia ya nchi yetu hapa Butiama, mahali ambapo mwili wa baba taifa umelala hapa. Tunajua mchango mkubwa ambao aliutoa baba taifa kwa taifa letu na Afrika nzima. Alikuwa mpigania haki, usawa, umoja na kutaka aina yote ya ubaguzi. Alikuwa ni mtu wa amani, mwenye upendo wa kweli. Hii ndio sababu tunamkumbuka watu wote wapenda amani na wenye utu. Ndio maana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo iliona ni vema tukio hili la maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru sambamba na kuwashwa kwa mwenge wetu wa uhuru lifanyike hapa Butiama kama ishara ya kumwenzi muasisi wa taifa hili la Tanzania, baba taifa Julius Kambarage Nyerere. Hii ni sisi Tambala Band, bendi ambayo inashikilia tuzo ya dunia ya muziki wa asili, bendi ambayo inaenzi vizuri na kuheshimu utamaduni wa Mtanzania, bendi ambayo inapiga muziki wa kisasa wenye vionjo vya asili kutoka hapa Tanzania na Afrika. Muziki unaopigwa na bendi ya sisi Tambala unajulikana kama Koleza Miozi. Wimbo unaofuata sasa ni wimbo maalum wa uhuru, yani miaka 50 ya uhuru. Thank you.
Asante wananchi wa Butiama, asante wageni waliokuja Butiama kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru wetu. Hii ni sisi Tambara Band chini ya Wizara ya Habari, Michezo, Utamaduni na Vijana, Habari, Michezo, Utamaduni na Michezo. Asante sana, tuko hapa kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru. Tunaendelea. Wimbo unaofuata sasa, Dance Washara. Afrika twajivunia utamaduni wa babu zetu. Afrika twajivunia utamaduni. Thank you.
Thank you.
Bwana Mungu juu sana. Utama piga kelele kwa watu wanatambaza bendi vizuri. Yeah! Kuna kitu bora kama kutembelea na kitu